Tunaelekea katika mji wa Eldoret ambako tunaungana sasa na mwanahabari wetu John Wanyama. Wanyama, tumengependa kujua pengine hofu ya maambukizi ya virusi hivi vya corona ikoje katika mji huo, biashara zinaendelea namna gani, na pengine kuna mikakati yoyote ambayo wafanyabiashara wameweka katika harakati za kudhibiti maambukizi ya ugonjwa huo iwapo utapatikana katika eneo hilo. Mwanahamisi, katika kaunti ya Uasin Gishu, mji huu wa Eldoret, kila mtu ana wasiwasi. Tumeweza kutembea katika maduka ya kijumla, tumeweza kuona kuwa watu wananunua bidhaa kwa wingi na wanahofia kwamba vile serikali imesema watu basi waweze kukaa nyumbani, hasa wanafunzi, kila mmoja anahakisha kwamba anajistiri nyumbani. Kwa hivyo katika kaunti ya Uasin Gishu tumeweza kuona Gavana Jackson Mandago akitoa mwelekeo wake kuhusiana na tatizo hili la ugonjwa huu wa corona. Kwanza hapo jana tuliweza kuona gavana huyu amefunga vilabu vyote na sehemu za burudani, anasema hazitaruhusiwa hadi pale watatoa tangazo tena ni lini wataweza kufungua vituo hivyo vya burudani, na kama kuna mtu ana sherehe basi anasema wakae manyumbani. Na hapa tuliko, tuko katika mahali ambapo wasafiri wanakuja kituo cha mabasi wakielekea Nairobi na sehemu nyinginezo hapa katika taifa hili, na tumeweza kuona kwamba serikali ilitoa maagizo kwamba kama mpiga picha wangu atakuonyesha hapa, kila msafiri anayefika katika kituo hiki wanahakisha kwamba wanaosha mikono yao na kuhakikisha kwamba iko salama. Baada ya kuosha wanawekewa ile dawa ya kuua viini kwa mikono yao, ama ukipenda sanitizer. Wote wanaosha na kuhakikisha kwamba kabla waingie ndani ya gari basi mikono yao iwe salama salimini. Lakini tuzungumze pengine na jamaa huyu ambaye pia tunaarifiwa kwamba unasafiri, umefika hapa, umeosha mkono na mingine kama umewekewa hii sanitizer, na unaona je, bado uko salama ama uko na shauku? Ya, kwa sasa tumeosha mikono hapa, sisi ni wasafiri. Tunaenda Nairobi, niko kijana anaenda Nairobi, nimemleta hapa hivi, amepanda gari na sasa ako na njia kwenda Nairobi, amesafisha mkono, tumepewa sanitizers. Lakini kuna kitu kingine nahofia na serikali. Ile kitu ingefanyika, wangetoa ile kipimo ya kupima temperature, ndio watu mtu wajulikane kwamba kama ako na temperature yake iko juu asiingie kwa gari. Lakini shida sasa au seva awi tukiingia kwa gari na hatujui nani ako na ugonjwa ama nani ana ugonjwa. Hiyo ndio shida moja. Alafu mtu akipatikana kwamba pengine ako na malaria ama na ugonjwa mwingine, temperature yake iko juu, alafu anapelekwa Mbagathi for quarantine, na kuna mtu pia ako na hiyo ugonjwa, je, tutajuaje yule mwingine ako na ugonjwa na huyu mwenye ako na malaria ataambukiza yule mwingine? Serikali angefanya namna gani? Kwa sababu sasa hiyo ni njia moja nyingine ya kusambaza hiyo ugonjwa, kwa sababu utaipata mtu mwenye hana anaenda kwa Mbagathi na anapata kwa mtu mwenye ako nayo. Hapo ndio italeta shida sana kwa watu wenye hawana hiyo, kwa sababu huwezi jua kama mtu wako na hiyo ugonjwa, kwa sababu inachukua muda kujulikana kwamba huyu mtu wako na ugonjwa ya corona, na ile mtu wako na ugonjwa ya malaria, yote temperature yao inakuwa inaenda juu. Asante. Sasa shida yenye niko naye, serikali pia ingetoa usaidizi kununulia watu vifaa kama hii sanitizer, kwa sababu saizi mimi nasikia sasa bei imeenda juu. Ile kidude pia ya kupima temperature, serikali pia ingesaidia wapatie watu, ndio watu wajue kwamba huyu wako na temperature, waje wafanye namna gani, wawaachane na hii. Asante sana, asante sana. Usafiri mwema tunakutakia. Tuzungumzie na jamaa hapa ambaye anashughulikia mambo ya usafi hapa. Unaitwa nani ndugu yangu? Na pengine nyinyi kama wasimamizi wa kituo hiki cha kuhakikisha kwamba watu wanasafiri, ni nini mikakati zipi mmeweka kuhakikisha kwamba wasafiri wenu wako salama? Mimi ni John Karaja Karoga. Mimi ni mhudumu wa North Rift kama assistant manager. Ile mikakati tumeweka ni kulingana na ushauri wa afya, kuosha watu mikono na kufanya na kuwekea hii hadna ya kuosha ile smell, na kuhakikisha mpaka gari yenyewe tunapiga hiyo hadna, hiyo ndio watu waweze kuweza kushikia ile, kujaribu tu kuzuia. Otherwise Mungu ndiye anajua. Pengine tumeweza kuona watu bado wanalipa pesa cash, pesa taslim. Pengine serikali ilikuwa imesema, rais alikuwa amesema watu walipe na M-Pesa, mmeanza kutekeleza? Hiyo hatujaweza kutekeleza kwa sababu wakati rais alitangaza watoto waende nyumbani, watoto hawana njia nyingine, lazima wawe na cash kwa sababu hawana simu, hawaruhusi kwenda shule na simu. Sasa itabidi watuchukue ile cash ili tuweze maneno ya cash inakuwa ngumu kwa sababu ya hiyo ile usafiri ya mtu mwenye hana simu ya kutoa pesa. Thank you. Asante sana.
Mwanahamisi, kama unavyoona jamaa huyu anapiga hapa dawa pengine hapa ndani kuhakikisha kwamba wasafiri wote ukiguza mlango tu anahakikisha kwamba ameweza kupuliza ile dawa pale kuhakikisha kwamba wasafiri wote ambao wanafika hapa wanasafiri salama angalau kwa mara ya kwanza wajihisi wako salama. Ndugu yangu, pengine ni nini hasa hii dawa unapuliza, ni kwa mlango peke yake, kwa viti ama pia mikanda ya kujifunga? Yote paka mikanda tunapuliza ndio angalau usaidie customer anasika hiyo kitu anafunga inakuwa safe kwake. Kila mahali kile kitu anaguzana kulingana na hiyo gari pahali amekalia anakuwa safe. Tunafuliza kila mahali. Pahali anafungua mlango, michipi yenye anafunga na kila kitu. Kila kitu hata chume ya kusika yoyote tunakuwa ako safe. That is why tunafanya hiyo kitu. Naam, Mwanahamisi, vile umeweza kusikia kutoka kwa wale ambao wanasimamia kituo hiki ni kwamba wanachukua kila kitu kwa tahadhari kubwa na kuhakikisha kwamba wananyunyiza ile dawa pale ambapo wanahisi kwamba lazima waweze kuiweka. Lakini pia vituo vya kuegeza magari katika kaunti ya Uasin Gishu, Gavana Jackson Mandago alikuwa amesema hawatakuwa mahali pamoja vile walikuwa wanarundikana, wameweza kugawanywa. Kuna wengine wanalalamika sasa kwamba wameweza kuwekwa sehemu mbalimbali ambapo wasafiri wengi wanatembea kwa miguu, lakini gavana anasema kwamba ni heri utembee na uko salama. Wachuuzi wa kuuza matunda, mboga na katika mtaa wa Eldoret pia wamepigwa marufuku, hakuna kuruhusiwa. Gavana anasema huenda mtu akawa na ugonjwa huu akachemua pengine hiyo chafya ikaenda kwa matunda, basi huenda ikaambukiza watu wengi. Lakini ni mikakati mingi tu ambayo imewekwa katika kaunti ya Uasin Gishu kuhakikisha kwamba kila Mkenya anajilinda na awe salama, kujitenga na kujikinga na ugonjwa huu. Mwanahamisi.